Aidha, miaka ya hivi karibuni tulipokuwa kwenye maridhiano baina ya Chadema, Chama cha Mapinduzi na serikali, lilijitokeza kundi la viongozi ndani ya chama, akiwemo wakati huo makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, mjumbe wa kamati ya maridhiano ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya chama ya sasa Godbless Lema, na aliyekuwa pia mjumbe wa kamati kuu Peter Msigwa. Waliendesha harakati kwamba chama kijitoe kwenye maridhiano, wakati alikuwa maamuzi ya baraza kuu la mwezi Mei mwaka 2022. Wakaendesha harakati kwamba chama kijitoe kwenye maridhiano, lakini hakuna aliyesema hawa watu tuwafukuze wanachama kwa sababu wanapinga maamuzi ya baraza kuu. Ni kwa sababu chama chetu kimejengwa kwenye misingi ya kusikiliza. Na mfano wa mwisho ni wa viongozi niliowataja. Walipinga hadharani operesheni ya chama ya GF, Grassroots Fortification, na kupuuza kabisa kazi zilizofanywa na walioitwa JOCO, Jimbo Operation Commander, ambao walifanya kazi kubwa na ngumu kweli kweli katika taifa hili. Mtakumbuka tulizuiliwa kufanya siasa tangu mwaka 2016. Tuliporuhusiwa kufanya siasa mwezi Januari mwaka 2023, tulikuwa tumeshafika mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama. Ikabidi, kwa sababu chama kilishapooza huko chini, tuanzishe operation ya GF, Grassroots Fortification, kungomesha chama kule chini mashinani. Tukateua watu walioitwa majoko. Operation hii iliendeshwa na naibu katibu mkuu bara wakati huo, ndugu Benson Kigaila. Tangu mwaka 2023, Kigaila hakuwahi kurudi kwenye familia yake, mpaka mapema mwishoni mwa mwaka 2024 mwezi Disemba ndio alimaliza operation kanda ya kaskazini. Hakuwahi kurudi. Lakini viongozi hao niliowataja walipinga operation hiyo hadharani na waziwazi. Hakuna aliyesema au kupendekeza tuwafukuze wanachama. Kwa leo watu wanaosema kwamba G55 wafukuzwe wanachama ni watu waliokosa uvumilivu ambao umejengwa kwa miaka mingi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na ndio utamaduni wetu wa kukosoana kwa hoja, kusikiliza hoja. Tuna utamaduni wa kupima uzito wa hoja.